No. Salala. Watu wa Bondo amujambo. Watu wa Bondo amujambo bana. Nimesema leo nimekuja. Sinilisema nitakuja. Nimetembea huko Muhoroni. Nikatembea Kisumu. Nikatembea mpaka huko Mabei. Hawa watu ambao walikuwa wananifuatafuata wakisema siwezi kuja huku Nyanza. Wako wapi sai? Wako wapi? Nataka niwaambie. Mimi Kenya natembea kila sehemu. Hakuna mtu ambaye anaweza nizuia kutembea hapa Kenya. Ama namna gani? Ni namna hiyo bwana. Ndio nataka hata wewe pia. Tembea kila mahali. Ukipenda enda sokoni. Ukipenda enda sokoni. Ukipenda enda Eldoret. Hapa na kwani? Ndio maana nataka nikuje hapa Bondo. Nikuje niwaletee maneno mzuri mzuri zili kweli. Wewe kijana, nimeona unafanya kazi mzuri mzuri. Wewe unasema shule gani? Oh, unasema shule gani? Oh, hiyo shirika iko hapa kando hapa kwa barabara. Okay. Hiyo shule mimi nimeipatia free secondary education. Si ni kweli? Na sasa mimi wakati nimekuja hapa na sijakuja peke yangu. Kuna rafiki yangu hapa kando. Anaitwa Owalo. Unamjua? Huyu rafiki yangu Owalo tumeanza naye kuanza kitambo sana. Tumetembea na yeye. Tumepigwa na yeye. Na tumepigwa mpaka uo kibira. Na yeye huyo Owalo. Ndio maana nimempatia kazi. Na kazi yeye nimempatia sio ushenzi ushenzi, ni kazi ya akili. Si ni kweli? Kazi ya akili ndio nimempatia. Kwa sababu ya akili yake. Nimejua hiyo kazi. Na simeanza kuona nakwambia utoke hapo ama nikukujie. Wewe kijana nakwambia utoke hapo ama nikukujie. Umetumwa hapa? Nakuuliza mtu amekutuma? Kama hakuna mtu amekutuma, hebu kamwambie hapa bado hakuna mambo ya vurugu. Hapa sio siasa. Hapa na mkani bana. Ninakwambia ukweli. Sasa huyu vijana kama hawa ndio ni wale watu wa Kombo. Hawa watu ndio watu wa Kombo. Wanapenda vurugu sana. Hapa na mkani bana. Ndio mimi nasema hapa sio siasa. Situngoje 2027 ndio tuanze tena vurugu nyingine. Hapa na mkani. Siasa imeisha. Na sasa hii wacha niwaambie. Nyinyi watu wa Bondo, nataka nitengeneze vitu vingine. Hizi mashamba naona ndalalala hapa. Nataka muweke mahindi hapo. Hapo na Marekani. Mukiweka mahindi itakuja kukua chakula tu peke yake. Chakula tu. Chakula tu. Ndio maana nimeleta GMO. Na mkiona GMO, hebu angalia tumbo yangu. Unaona tumbo yangu? Hiyo ni GMO. Nimeona siku hizi. Hapo hebu mniangalie vizuri. Wakenya nataka mniangalie. Si nimeona? Sasa hiyo ni mahindi ya GMO nimeleta hapa. Waje ni kuniangalia na hiyo macho ya kucheka. Usicheke hivyo. Uniangalie na unitupia ka kitu. Hapo ndio mkali. Wakati unanitupia ka kitu, unasaidia president hata huko ikulu. Si ni kweli? Wakati ni unasaidia president, unasaidia mpaka raia. Nani amechukua 1 acre fund? Ah, sio 1 acre fund. Hii inaitwa kwa hazo la fund. Umechukua? Na 1 acre fund? Hiyo 1 acre fund ndio hazo la fund. Si ni kweli? Sasa nataka niwaambie kitu moja. Kama umechukua 1 acre fund, uchukue hazo la fund. Na ikuna fund ingine ambayo nitakuja kuleta. Kuna fund ambayo ni ya matajiri. Hiyo pesa itakuwa pesa mingi sana. Atiwaje hiyo. Sasa wacha niwaambie kitu moja. Mimi wakati mlinichagua, nilisema nitafanya kazi. Na kazi si nimeanza? Si nimefanya kazi? Nani anasema sijafanya kazi? Ni nani? Kama sijafanya kazi, basi nitafute pale ikulu. Tuongee, tufanye namna hii, namna hii. Namna hii, alafu tutakuja kusalimiana hapa. Namna na wewe. Na mzee acha diku, hebu ni munionyeshe nyumba ya mzee. Ninasikia hapa Bondo, nyumba ya mzee inakuwa hapa karibu hapa karibu. Hebu munionyeshe nyumba ya mzee. Nyumba ya mzee ni ile? Ile ndio nyumba ya mzee? Nyumba ya mzee ndio ile? Wacha nitoe hata kuvia. Huyu mzee ambaye anapita anabishana na mimi. Anang'ang'ana na mimi. Hiyo ndio nyuma yake. Watu wa Bondo nataka mchange. Mchange. Ile pesa mlichanga 2017.
Nataka muridhie tena. Hiyo ni ya kujengea huyu jamaa. No, no, no. Muridhia hapo Bondo. Ukija muridhia. Atengea nyumba. Hapo na mwanangu. Na mimi sitakuwa namba 1. Changa ya Bondo. Nitakuwa namba 1 kuwachangia.